Na mtazamaji wa Ndindo Media Group, na hivi sasa tupo mtaani, tunataka kufahamu mawazo ya wazazi wetu kuhusiana na swala zima la ukosefu wa ajira hasa kwa vijana. Na hivi sasa niko na mama hapa, atatuambia majina yake. Mama, karibu sana. Asante sana. Majina yako? Naitwa Regina Francis. Tumekuona unajishughulisha na biashara ndogondogo hivi sasa. Hebu tuambie, vijana wa Kitanzania hivi sasa kuna tatizo kubwa sana la ukosefu wa ajira. Na hivi sasa hapa Arusha kuna kikundi cha vijana kimeanzishwa cha kudansi. Hebu niambie kwa upande wako, hichi kikundi unakichukuliaje hasa? Yaani hichi kikundi nachukua kiko vizuri sana. Watoto wa vijana wajitahidi sana. Lakini ukosefu ni ukosefu wa wadhamini. Wangepata ni supporter kwa supporter, wangefika mbali, manake wana vipaji vyao. Wana vipaji vyao. Kwa hiyo tunaomba tusaidie tupate sponsor ya kusaidia watoto, ya kusaidia vijana ili waweze kujinuka, vipaji vyao vijulikane Tanzania nchi nzima ili waweze kuvijua. Kuna vijana wengine ambao wapo nyumbani hivi sasa hawajishughulishi na kitu chochote kile. Kuna wengine ambao wapo tu wanabeza kazi za wenzao. Kwa upande wako unatoa wito gani kwao? Yaani kwa utaona kwa natoa kwamba wajitokeze, waungane na hao wenzao wa huko mtaani waliokuepo ili waweze kuimarisha vipaji vyao. Kwa sababu kuna wengine wako ndani wanakaa tu wanatulia, hataki kuonyesha vipaji vyao na wanao vipaji. Kuna wengine wana uwezo lakini hataki kufanyeje kutumia uwezo wao. Lakini tunaomba wajitokeze kwa wingi, maana wafadhili wapo. Kwa hivyo watakapowaona ndio wao watakapowasaidia. Kwa hiyo tunaomba wajitokeze kwa wingi, waache kukaa nyumbani kwa ajili ya vipaji vyao, wajitokeze ili waweze kupata fadhili, wasaidiwe, wapande viwango. Na mtazamaji wa Ndindo Media Group, na hapa nina mzazi ambaye yeye anauelewa zaidi juu ya maisha ya vijana wa hapa Tanzania, ama niseme vijana hasa. Vijana wana mambo mengi. Sasa niko na mzazi hapa. Mzazi, habari size? Salama. Unaweza kujitambulisha kwa majina yako? Mimi ni Daniel Meleji. Ninaishi Ngaramtoni hapa Arusha. Yeah. Bana, nimekukuta maeneo ya hapa Joshmall Hotel. Na hapa Joshmall Hotel nimeona katika floor ya 6 kuna vijana ambao wameamua kujikita katika hii sekta ya kudansi. Nikarejea kwako kwa swali langu ambalo natamani kukuuliza sana. Hebu niambie, sasa hivi changamoto za ajira hapa nchini Tanzania ni nyingi kabisa, na hivi sasa kuna vijana wanakutazama. Nini wito wako hasa kwa vijana hawa? Wito wangu hasa ni vijana kujituma, kufanya kazi ambazo ziko, kuna fursa nyingi ambazo ziko wazi kabisa, kujiajiri, kuuza vitu mbalimbali hususan viatu, mitumba na hata bodaboda, wengine bajaji. Kwa hiyo fursa ni nyingi, badala ya kukaa hivyo afadhali wakajiajiri, wakafanya kazi ya kujiingizia kipato.